hii wiki mazee imekuwa deadly mbaya. Eh, tukianza na pale na msanii wetu wa pale South Africa aka Mani aka yule nyinyi mnamuitanga mazee ameangushwa. Nimekuwa nikifollow hiyo story pale kwenye mtandao, mazee imekuwa noma mbaya. Nilikuwa nimetulia hapa mtaani juzi nimekuwa kigig fulani hapa Ruiru, shughuli ya safari kwa mkidogo pale. Haiwahusu lakini hivyo ndo hiyo story ya aka ilinipata. Kuleta shangwe mtu wangu. Msanii mazaki dedi na nani mtangaje? Sijui ni mafia ama ni gang related, sijui alikuwa membo msanii asionekane Durban kidogo kidogo. Amesia. Turudi hapa Kenya kidogo, naona kina ziada wanapigwa mboka fulani. Na pale Twitter wasanii wa Janice. Si wasanii peke yake. Kenyans on Twitter, KOT ama ni KOT, hawaja nice hata kidogo. Na mimi niko hapa mtaani nimesota mbaya, deadly. Kwanza leo nikafikiria nichape content ama nisichape juni Sunday niingie resting kidogo. Lakini nikaamua nichape kitu sahi mafe, tuone vile itakuwa kwa dakika mbili dakika moja. Na mimi angalau isiku isilale hivyo hivyo. Hapa naangusha toka hawa polite. Toni ya nomja maameriku samesema msikunye kahawa pa saa sita. Mtakosa usingizi. Ni kweli, nimenotice nikipiga kahawa hivi nafukango kwa masaa sita bado usisikia usingizi. Ile nilio usingizi ya kwenda kulazimisha ile kwenda tu kulala juu kesho mazoezi shughuli ni most. Lakini bado nashindwa mafadhe wetu wazae. Sijui kama mzae wako pale mtaani umeona akikunywa kahawa masaa ya jioni ama chai ya maziwa jioni. Anakunywa hapo saa moja ama hata saa tatu na within 10 minutes ashaingia kudozi one time. Ama hapo anaingia kudozi. Anasema ameenda kudozi. Anyway, lakini ndio hivyo sasa. Mimi ndio grown nikiona mzae pale anapiga tu kichai alafu anaingia tu kudozi. Lakini hata nikunywe kahawa nikunywa machai mafute hivi na kuanga deadly. Usingizi ni kulazimisha. Sijui experience yako na kahawa jioni ikoaje. Nieleze hapo ndio nijue. Ni mimi nafaa kuachana na mambo ya kahawa. Lakini mimi notice mazee kahawa ni very addictive. Aje? Kama sijakunywa kahawa asubuhi, nasikia kama uvivu fulani. That is kama sijaenda kukimbia ama kupiga zoezi ngwaro. Unashika? Sina mengi bwana. Ningewachapia ma story monster hapa naona kibe kidogo nikiona ma content creation hapa za wa Kenya. Sijui unafanya nini mazee Sunday yako ama weekend yako ina kupelekaje? Wiki inaanza tuanze kujituma vipi eh? Asilia maskini hapa alafu tujitume sisi wenyewe. Shughuli yako uchefa shughuli unachapa, make sure unajituma. Yangu ni content creation ndio hiyo. Na nisipojituma usikosikuniona pale online niambie ama usikinikisema dio nimesota ama kuna noma fulani alafu ujaona video yangu pale ndani ya Iconic TV hapa YouTube mazee. Usinipatie hata bob. Sawa? So that's it for this video. Sijui ni ya dakika mbili ama ni tatu, but as we always say, we keep things short and sweet. And I'll see you in the next one. Less drama, enjoy your life, kunywa maji, piga zoezi. I'll see you in the next one. Bye bye.